chochote ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Tunaweza tukakiri wote kwa vinywa vyetu tukisema kapaza sauti yako kumwambia Mungu wetu. Mungu wetu tunakusifu. Tunakusifu Bwana. Mungu wetu twakuinua. Yale. Yale uyatendayo. Makuu. Fadhili zako za milele. Fadhili zako za milele. Hallelujah. Tena ni mwisho.
Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetu. Shukuru Bwana kwa kinywa chako, mwambie Mungu asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako Jehova. Asante kwa sababu ni wewe umetulinda tangu alfajiri hata sasa. Tumeuona mkono wako na nguvu yako ya kipekee. Umetuokoa na ajali na hatari za kila namna. Wewe ni Mungu wetu na sisi tu watu wako. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, Bwana wa mabwana. Nasi tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na wenye uhai wanne, nasi tunakuinamia na kukusujudia, tunakiri na kuungama, umtakatifu, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi tazama zimejawa na utukufu wako Mfalme. Baba, asante kwa sababu umetulinda tangu alfajiri na umetuokoa na ajali za kila namna. Jioni ya leo upende kusema na kanisa lako, ulitume neno lako lisikurudie bure, lakini likapate kutimiza na makusudi yake. Wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Nasi tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, manguvu yote ya giza, maroho ya laana, mapepo, hekima yote ya kuzimu, kila mamlaka za giza. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja kuta na viambaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funike nyumba hii na utukufu wako na uwaponye watoto wako hivi leo. Tunapoenda kuinua sauti zetu kwa maombi, Mungu usikie kutoka mbingu zako takatifu, ukawafungue watoto wako walio katika hali ya kuumwa na walio hawawezi. Damu yako ya thamani katufunike na roho ya uzima ikapate kukaa katikati yetu. Asante kwa sababu hautuachi wala hautupungukii. Utukufu na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Mioyo yetu inakuadhimisha na roho zetu zinakusifu. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu, amen. Pigie Bwana makofi. Inyonyi si ae maji
Hebu inua mikono yako abudu pamoja nasi. Zetu wa praise team, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu, namna ambavyo Mungu anawatumia kila siku itwapo leo kwa ajili ya huduma hii takatifu. Hebu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe kwa ajili ya watumishi wake. Ninatumia fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa sana kuwakaribisha ninyi nyote nyumbani mwa Bwana jioni ya leo katika ibada hii ya masifu ya jioni. Hii ni ibada ya masifu ya jioni
Na tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Punga tu mikono yako pamoja nasi. Punga tena. Halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe na sifa. Hallelujah. Tunawakaribisha ninyi nyote mlioko hapa, lakini wale ambao wanatusikia kwa njia ya TV online, kwa njia ya radio, radio yetu ya Diocese Radio Upendo, lakini pia kwenye television ya Diocese Upendo TV. Ni neema ya ajabu Mungu anatupa tena nafasi ya kipekee jioni hii ya leo. Na mimi nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika siku hii ya kipekee tena ambayo Mungu anatupa kwenye maisha yetu. Hebu msalimie jirani yako, mwambie mchungaji anakukaribisha katika ibada hii ya Evening Glory, the School of Healing, shule ya uponyaji. Hallelujah. Leo tutakuwa na maombi maalum sana ya kuombea wagonjwa. Kwa hiyo tutakuwa na mahubiri yanayotuandaa kwa muda mfupi, na baadaye tutakuwa na maombi ya kipekee ya kuomba kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya wagonjwa tuliowaacha majumbani na walioko mahospitalini. Tutapata nafasi ya kuomba kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Lakini pia jioni hii ya leo naendelea kutumia fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji ambao wanafanya kazi hapa, wale ambao wamepata nafasi ya kuendelea kuhudumiwa katika ushauri na utunzaji kichungaji. Leo hawako wachungaji hapa, ila yupo mchungaji mmoja ni mgeni. Yeye ameungana pamoja nasi jioni hii, anatokea Diocese ya Meru, anaitwa mchungaji John Mbise. Mchungaji, tafadhali naomba usimame utupungie mkono. Hebu tupunge pamoja naye. Oh my God. Yeye ni mchungaji na ni mchungaji rafiki yetu sana, hata nilipokuwa Kariakoo na leo nimekutana naye hapa. Ameni surprise sana jioni ya leo kukutana naye. Acha tu nimuombe angalau uisikie sauti yake. Karibu mchungaji Mbise. Tena makofi mengi kabisa. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Hallelujah. Nabarikiwa ninapowaona hivi. Yesu awabariki sana. Mchungaji nakushukuru, nisiongeze neno kubwa. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Amekuja Dar es Salaam na tulipokuwa tunazungumza ana cheo kingine, pamoja na kwamba ni mchungaji, lakini ana cheo cha ghafla cha mwaka mzima. Biblia inakiita ni cheo cha mwaka mzima, ni bwana harusi mtarajiwa. Kwa hiyo anategemea kufunga ndoa mwezi wa 11 mwaka huu. Tunakutakia baraka za Bwana mchungaji. Mungu akubariki na tuko pamoja kukutia moyo. Tumpigie tena Jehova makofi mengi na kanisa liendelee kumwombea. Huduma ya ushauri na uchungaji inaendelea. Hata sasa wachungaji wote wako kwenye clinics mbalimbali wakiendelea kuhudumia wale watu ambao wameendelea kupata nafasi hii. Siku ya kesho Alhamisi saa 12 jioni tutakuwa tumemaliza huduma hiyo ya ushauri na utunzaji kichungaji. Na wakati huu ninapotangaza, takuomba tu ushuke, unitii moyo hata kidogo. Yaani miongoni mwa wavunja moyo na wewe umo kwenye hii microphone. Hakikisha umetengeneza sauti hii. Okay. Kwa hiyo huduma yetu ya kichungaji ya, na ushauri na utunzaji kichungaji tunategemea kumaliza kesho saa 12 jioni, na tutaanza saa 2 asubuhi mapema kabisa, na kesho ni siku ya mwisho. Leo watu wamekuja wengi. Mpaka sasa zaidi ya watu 500 wamehudumiwa. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana vigelegele. Zaidi ya watu 500 wamehudumiwa mpaka sasa, na wengine bado wanaendelea kuhudumiwa. Kwa hiyo pengine watafika 600 kwa leo. Waliobatizwa ni watu 8. Na
waliorudi kundini leo wametia fora kabisa. Waliorudi kundini na maungamo ya siri ni watu 56. Oh, hayo makofi ya toshi. Pigie tena Bwana vigelegele vya shangwe. Ni mavuno makubwa sana kutokea katika shamba la Bwana. Na tulikuwa tunafikiri kuhudumia watu 10,000, lakini mpaka sasa tumeshavuka zaidi ya watu 10,000. Oh, my God, my Lord. Kwa hiyo ninatumia fursa hii tena kuwaomba, kila mara tunaposema tumeanza service, tunaomba muwe mnawahi. Paka sasa kuna watu wako kwenye foleni, na labda wachungaji watamaliza saa 3 za usiku, lakini kiukweli tunaona siku za mwisho ndio Watanzania wengi wanatoka. Sijui kwa nini. Na hii roho ni roho mbaya, kwa sababu hata kubarikiwa kwako unaweza uje kubarikiwa na meno ya kula nyama yameshaisha huko mdomoni. Kweli unakuja kubarikiwa na nyumba ya gorofa na miguu yenyewe sasa haipandi ngazi. Hii roho ya kuchelewa chelewa ni roho la kukataa kwa jina la Yesu. Usitake kuja kuwa mtu wa mwisho. Usitake kuja kupokea vitu vya mwisho mwisho. No. Hebu na wewe uwe miongoni mwa Biblia inaposema utakuwa kichwa na wala sio mkia. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Kwa hiyo ninaomba sana kwamba tutakuwa na ibada ya kuhitimisha ilo juma na huu mwezi siku ya Ijumaa, kesho kutwa Ijumaa. Na ibada hii itaanza saa 12 jioni. Kwa hiyo nitawakaribisha sana watu wote. Usikie kufika. Ibada ni kubwa, ibada itakuwa na chakula cha Bwana. Tutakuwa na maombi na maombezi, tutakuwa na sadaka yetu maalum ya kumshukuru Mungu katika juma hili la kichungaji, mwezi huu wa Septemba ambao umefanyika baraka sana. Na itakuwa pia ni maombi ya familia, family prayer. Kwa hiyo ninaomba sana kuwakaribisha watu mbalimbali. Najua kwa hakika wapo watu wanaotoka mikoani, wanaotoka nje ya nchi kuhudhuria. Kwa hiyo ili uwahi pia, ili uweze kupata nafasi nzuri, lazima uwahi. Lakini pia wachungaji watapata nafasi ya kuweka mikono yao kwa ajili ya watu kuwabariki. Na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya wewe ambaye utawaalika na majirani na marafiki zako ili tuweze kushirikiana pamoja. Ibada itaanza saa 12 jioni. Kwa hiyo usikose kufika. Ni muhimu sana kufika siku ya Ijumaa. Tutahitimisha kwa ibada maalum, na hakikisha kwamba umeshiriki pamoja nasi. Ndugu zetu hawa wa IT wametuandalia t-shirt nzuri za kumbukumbu ya neno hili la mkutano, The Power of I Am. Zinapatikana pale nje, lakini pia watatoa namba yao ya simu kwa ajili ya wale ambao watapenda ku size pamoja na color mbalimbali. Na tunaendelea kuomba watu wenye moyo wa kupenda kuwafadhili watu wengine. Lakini pia tuna neno jingine, usizimie moyo, ziko mbili, usizimie moyo pamoja na The Power of I Am. Oh my God. Hii microphone hainitii moyo sana leo, lakini nitakomaa tu. Alafu na mfundi mitambo naye naona katulia kama anielewi vile. Ungejisikiaje kwa mfano kama ni wewe unahubiri, usizimie moyo, alafu mikrofoni iliyopo karibu na mdomo na kichwa chako inakuzima moyo? How do you feel? My God. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah.
Na sasa tunataka kuingia katika darasa letu la jioni hii ya leo. Good evening, class. This is the School of Healing from Kijitonyama Lutheran Parish. Na tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Isaya mlango wa 58 mstari wa kwanza, mlango wa 38, I'm sorry. Isaya mlango wa 38. Isaya mlango wa 38 mstari wa kwanza paka wa 8. Angalau sasa naielewa hii microphone. Yaani nasikia kutiwa moyo sasa. Huenda nitahubiri mahali hapa. Isaya 38 mstari wa kwanza paka wa 8. Isaya 38 mstari wa kwanza paka wa 8. Na mimi na watangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Maana utakufa wala hutapona. Maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwambia Bwana, akamuomba Bwana, akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Maana nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambacho kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Amen. Atutulie tuombe. Mungu mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme, tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na jeshi la mbingu za mbingu, tunakuadhimisha tukisema asante Mungu wetu, uhimidiwe kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Asante kwa ajili ya rehema zako kuu na za ajabu. Ni neema yako tu kwamba hatuangamii. Asante kwa sababu umetulinda tangu alfajiri, tumeuona mkono wako. Na asante kwa sababu unapenda kulitia moyo kanisa jioni ya leo kwa neno lako. Umesema mimi ni Mungu na aliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Na kila neno ninalolituma halitanirudia bure, lakini litafanikiwa katika mambo yale ambayo nitalituma. Baba, ninaomba neno lako likafanikiwe jioni ya leo, na ukapate kutenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako mfalme. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo tangu sasa na hata milele. Useme na mioyo yetu. Amen. Kanisa liseme amen kubwa. Amen. Mabibi na mabwana, jioni ya leo tunazungumza juu ya neno kuu linalotoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17
mstari wa 32 B. Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32 B. Asizimie moyo mtu yeyote. Hebu tusome wote kwa sauti. Asizimie moyo mtu yeyote. Tena, asizimie moyo mtu yeyote. Tena, asizimie moyo mtu yeyote. Na tumekuwa na kichwa kinachosema usizimie moyo. Usizimie moyo. Na tunazungumza juu ya the power of I am. The power of I am. Na jioni ya leo tunaendelea hapa na moyo wa kufanya kazi. Moyo wa kufanya kazi. Na kwenye bracket pale nimeandika tu hapo kipozo kidogo, koma kama Nehemia. Koma kama Nehemia. Moyo wa kazi, koma kama Nehemia. Mabibi na mabwana, tunapozungumza juu ya asizimie moyo mtu yoyote, na tunapozungumza juu ya usizimie moyo, hatutaacha kuzungumza juu ya wazima moyo ambayo wanaweza wakawepo duniani. Wale unaowadhania na usiowadhania. Wale unaowaamini na usiowaamini. Wale walio marafiki zako na pengine wasio marafiki zako. Lakini moyo pia unaweza ukazimia zaidi na wale ambao ni marafiki zako, au wengine uliowaamini na kuwatumaini. Unaweza ukaweka tumaini kwa mtu na kwa kweli lisiwe tumaini kama ulivyodhania au ulivyotarajia. Hii inavunja moyo kuliko. Hii inakupa kuzimia moyo kwa sababu ya lile tumaini ambalo ulikuwa umeliweka katika maisha ya mtu fulani. Kwa hiyo jana tuliangalia juu ya moyo wa kazi ambao alikuwa nao mtumishi wa Bwana aliyeujenga ukuta wa Jerusalem, na namna ambavyo alisimama akafanya kazi Nehemia. Na leo tunataka kuangalia Hezekia. Kuna tofauti kati ya Nehemia na Hezekia. Nehemia aliujenga ukuta wa Jerusalem, lakini Hezekia alikuwa ni mfalme wa Israel. Na tunataka kuangalia kidogo juu ya mtazamo wa kitheolojia na mambo ya kitheolojia yaliyopo katika teksti ambayo tumesoma ya kitabu cha Isaya, na tukijua ya kwamba leo tuna upako na neema na nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili ya kuponya. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, na Biblia inasema Yesu Kristo akawa anahubiri kwenye mkutano mkubwa na nguvu za Mungu zilikuwepo hapo ili kuponya. Na hapa ninataka nitangaze hata kabla sijahubiri ya kwamba nguvu ya Mungu ipo hapa ili kuponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. My God, my Lord. Wale wanaotusikia kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, nguvu za Mungu zipo katika vyombo hivyo vilivyogeuzwa kuwa madhabahu kwa ajili ya kuponya kila mahali ambako sauti hii inafika. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Hezekia mfalme ambaye alikuwa na majukumu ya kikazi ya kuongoza nchi akaugua. Na alipougua, Biblia ninayosoma inaniambia akafika mahali akakata tamaa. Ukumbuke tunazungumza juu ya wavunja moyo. Na ukumbuke ya kwamba nataka kuzungumza baadhi ya vitu. Jana niliongea juu ya Sanbalati na Tobia pamoja na Washdodi, pamoja na asubuhi ya leo nilizungumza kidogo. Lakini sasa nataka kuendelea mbele kuzungumza juu ya mambo ambayo wakati mwingine yanavunja moyo wa kazi katika maisha ya mtu. Na kile ambacho wakati mwingine kinavunja moyo wa kazi katika maisha ya mtu mara nyingi ni ugonjwa. Ugonjwa una tabia ya kuvunja moyo wa kazi. Once unapopata taarifa kutoka kwa daktari
ya kwamba unaumwa jambo fulani, unazimia moyo ndani yako wa kazi. Yapo magonjwa yanatofautiana, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kansa, magonjwa ya sukari, pressure, magonjwa ya figo, magonjwa mengine hata HIV, magonjwa mengine mengi tu ambayo unaweza ukapata taarifa nayo. Unaweza ukapata taarifa ya dalili ya mishipa kusinyaa na magonjwa mengi, uvimbe, mambo mengi ambayo yanaweza kukutana na maisha yako. Na hii inakuondolea ile nguvu ya kufanya kazi. Ni kama unafika mahali fulani unakuwa down. Unasikia kwamba umeshuka moyo. Ile nguvu ya kufanya kazi haipo ndani yako. Na Biblia inasema mfalme Hezekia aliugua. Na Hezekia alipougua akapata kuona kama kazi zake za kuongoza nchi zimeingiliwa na ugonjwa na hawezi kuendelea na majukumu yake ya kila siku ya kuongoza nchi. Na Biblia ninayosoma inaniambia akajiuliza, nimeumwa namna hii na nimejitahidi kutibiwa. Unajua marais wanatibiwa, madaktari bingwa, madaktari wa nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, ametibiwa, lakini nafuu ya huyu mtu haionekani. Haonekani kupona, haonekani kupata nafuu, haonekani kama anafikia tena mahali pa kuendelea kuishi. Kwa hiyo Nehemia akaona si vyema nife hapa. Bora nitafute mtu ambaye ni anointed person, mtu aliyepakaliwa mafuta, mpakwa mafuta wa Mungu, mtu ambaye anaweza kaniombea na nikaamini kwamba kwa maombi Mungu anaweza kanisaidia nikapona na nikapokea uponyaji. Kwa hiyo huyo mtu, huyo Hezekia, akatuma watu wamtafute Isaya. Kupata appointment naye ni ngumu. Lakini akamtafuta kwa sababu ya mamlaka ya kipresident kama rais wa nchi, akamtafuta. Na Biblia ninayosoma inaniambia kwamba alipomtafuta akampata, akamwambia tafadhali Isaya uje upesi uniombee, maana mimi karibu naona mambo yangu hayaendi vizuri hata kidogo. Unajua Biblia inasema Isaya akafunga safari. Akaja. Akaambiwa Hezekia kwamba Isaya amefika. Sema, "No! Huyu mtu sio rahisi kumpata, lakini kama ameweza kufika namshukuru Mungu." Najua habari za Isaya, ni nabii na mpakaliwa mafuta wa Mungu. Ni mpakwa mafuta ambaye anaweza kuniombea na nikapata uzima na nikapata afya. Kwa hiyo akamwambia tafadhali mleteni upesi ndani. Biblia inasema Isaya alipofika alitegemea kwamba atainua mikono yake na kuanza kuomba na kulalama. Lakini badala yake Isaya akamwangalia pale kitandani, akamwambia mfalme Hezekia, asema Bwana, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, maana kufa utakufa na wala hautapona. Kufa utakufa na wala hautapona. Ni mtu uliyemtegemea, yani umemtafuta mwakasege kwa muda mrefu, amefika nyumbani kwako, unategemea kuambia neno la matumaini, anafika hakuambii hicho ambacho ulitegemea, anakuambia kitu kingine ya kwamba kufa utakufa. Unajua ukitamkiwa na mtu ambaye ni anointed person, mtu ambaye amepakwa mafuta kwa mafuta ya Isaya, lazima ungezimia moyo. Kama ni mlokole wa leo, yani wakati anasema kufa utakufa, ungejikuta umezima macho mwenyewe, uhitaji hata kufungwa mdomo na umesha tabasamia mauti. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nataka kuzungumza juu ya mambo ambayo unaweza kukutana nayo yakakuvunja moyo. Na mimi naongea juu ya moyo wa kazi. Na namna ambavyo wakati mwingine moyo wa kazi unaweza ukavunjwa kulingana na taarifa za magonjwa tulionayo. Na jioni hii tumeitenga maalum kwa ajili ya kuombea wagonjwa, wale walioko hapa na wale wengine ambao wanatusikia wakiwa mbali. Acha Mungu akaponye magonjwa yote katika maisha yetu. Washindi wangepiga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Biblia inasema Isaya akatoa unabii akamwambia, kwa kweli kufa, wewe unakufa. Tengeneza mambo
ya nyumbani kwako. Lakini mfalme Hezekia aliposikia habari ya yeye kwamba anakufa, pamoja na kwamba ni habari zilizothibitishwa na mbingu, licha za kwako zimethibitishwa na madaktari na pengine vipimo vimekosea, lakini una mashaka makubwa sana moyoni mwako. Hezekia kuhangaika wala kujaribu kuanza kutafuta kufanya negotiation na mauti, kufanya tathmini na kifo, kufanya makubaliano na kifo. Biblia inasema hapo hapo Hezekia akajigeuza, akageukia ukutani, akaanza kumwambia Bwana, akaomba dua, akamwambia Mungu, haijalishi maneno haya ya Isaya yamenivunja moyo, nimezimia moyo kiasi gani, na ugonjwa nilionao umenizimisha moyo kiasi gani, lakini kumbuka haki yangu, kumbuka namna ambavyo nilienenda kwa utakatifu na maombi, kumbuka namna ambavyo niliutafuta uso wako, kumbuka namna ambavyo mikono yangu ni safi, sikuwahi kufanya kwa hila, nilisimama kwenye madhabahu yako kila mara na kazi yako, unikumbuke Bwana, ukanitendee kwa ukarimu. Biblia inasema nabii Isaya alipokuwa amekwisha kutoa unabii, yeye aliondoka barabarani, akaenda kwa sababu ya sheria ya manabii wa Israeli na Wayahudi, ya kwamba nabii yoyote atakayetoa unabii usipotimia angepigwa kwa mawe. Kwa hiyo yeye aliondoka akiwa anathibitisha ya kwamba panapo majira kama haya, kesho pengine nikirudi hapa huyu jamani marehemu. Waandishi wa habari walikuwa wanamsubiri nje na wanajua Isaya ni nabii mnenaji. Wanamuuliza, nabii, Bwana amesema nini juu ya rais? Anaambia Bwana anasema atengeneze mambo ya nyumbani kwake, maanake kufa atakufa. Wale wakaenda wakachukua taarifa, wakaandika kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii haraka kama ilikuwepo, wakaandika kwenye waandishi, wakaandika habari haraka, na kila vyombo vya habari vinatamka habari iliyothibitishwa kwamba panapo majira haya Hezekia hayupo duniani, Bwana amesema atengeneze mambo ya nyumbani kwake, na yameripotiwa na nabii ambaye anaeleweka, na yeye ni Isaya. Pengine makamu wa rais na waziri mkuu walikuwa wanajiandaa na wakuu wa majeshi kuona nani atakayekaa kwenye kiti kwa sababu ya ule unabii ambao umetolewa. Watu wote walikuwa wanatazamia kuona mauti ya Nehemia pamoja ya Hezekia pamoja na Isaya mwenyewe alikuwa anatazamia kuona mauti ya Hezekia punde. Lakini Hezekia hakukubaliana na hiyo statement ya mauti. Na ndicho ambacho jioni ya leo tunatamani Mungu kwa neema yake. Ningeomba kwa neema ya Mungu na kwa upako wa Roho Mtakatifu, usibaki ugonjwa juu yako hata wa kizunguzungu. Hata kama ni kizunguzungu. Yaani hata kama unasema una malaria, sijui una kizunguzungu, unaumwa na mgongo, Mungu wa rehema akuponye hivi leo kwa jina la Yesu Kristo. Hayo makofi yatoshi, ungempigia tena Jehova makofi mengi. Haleluya. Biblia inasema Isaya alipokuwa ameondoka akiwa njiani, anaenda kwa mwendo wa kasi, akijua ya kwamba unabii aliyotoa umetimia. Alipofika katikati ya mji, Bwana Mungu akamwambia rudi. Nenda kamwambie tena Hezekia, nimeona machozi yake. Unajua Mungu anaona machozi. Haleluya. Mungu anaona machozi yetu. Na ndio maana Yesu Kristo ameahidi, akasema nami nitafuta kila chozi katika macho yenu. Mungu wetu anayaona machozi yetu. Na ninajua ya kwamba machozi yako yatafutwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema Mungu akamwambia Isaya, nenda kamwambia Hezekia, nimeona machozi yake na nimesikia kilio chake. Nami nimeziongeza siku zake za kuishi. Tena nimerudisha daraja jua daraja 10, daraja nimerudisha jua madaraja vivuli madaraja 10, na tena ataishi kwa miaka mingine 15. Mungu akamuongezea maisha ya kuishi miaka 15, na nchi iwe na amani, wala asipigane vita wala asikimbie. Mungu akikuponya hakupi tena miaka ya taabu. Biblia inasema hivi, je, mnawaza nini juu ya Bwana? Asema Bwana. Mnawaza nini juu ya Bwana? Mabaya hayatainuka mara ya pili.
Mabaya hayatainuka mara ya pili. Biblia inasema Hezekia akiwa amejikalia kitandani, amekaa hapo, kilichomsababisha Mungu asikie msimamo wake wa maombi pamoja na kumrejeshea miaka yake mingine ya kuishi 15 ni kutokuvunjika moyo, ni kutokuzimia moyo. Watu wengi kama angezimia moyo angekufa, lakini hakuzimia moyo. Ukisikia ujumbe huu wa neno la Mungu ambao umepita katikati yetu ya kwamba usizimie moyo, uwe na hakika ya kwamba Mungu amepanga jambo kubwa kwenye maisha yako, na maisha yako yana matumaini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema mara wakiwa pale, Isaya akasimama akasema, Bwana amesema amekuongezea miaka 15 ya kuishi. Spati picha wale walikuwa wanaandalia liturujia ya mazishi, na nani atatoa hotuba na nani ata. Manake Isaya ameshamaliza kuzungumza. Isaya akisema, amesema kitabu kimefungwa. Huyo ni Mungu, si mwanadamu. Sio kipimo cha CT scan, sijui. Sio kipimo cha kupima moyo ambacho kimekupa majibu. Ni Mungu amesema. Ikiwa maombi yalibatilisha, my God, my Lord. Maombi yanabatilisha kila taarifa. Only prayer. Maombi yanabadilisha kila taarifa. Haijalishi una taarifa gani umekuja nayo hapa, lakini maombi yale tunayomba hapa yatabadilisha taarifa ambayo unayo. Haijalishi ni taarifa ya namna gani, haijalishi ni taarifa ambayo umeibeba ya namna gani, lakini acha Mungu yule aliyebadilisha taarifa ya Hezekia abadilishe taarifa yako jioni ya leo. Wako wapi watu washindi? Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu. Waambie Jehova akubadilishie taarifa. Jehova akubadilishie taarifa. My. Maombi yale ambayo unaomba hapa, wale walioko hapa, wale wanaotusikia wakiwa majumbani, yale maombi ambayo tunaomba leo, lazima taarifa za watu hapa zibadilishwe kwa jina la Yesu Kristo. Taarifa mbaya ambazo zilikuwa zimekaa, habari mbaya ambazo ulikuwa unatembea nazo, acha kuanzia leo uanze kutembea na taarifa njema kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi. Piga Yesu asikie. Haleluya. Acha Mungu aweke taarifa njema. My God, my Lord. Hezekia akiwa kitandani anashangaa nabii anarudi. Alafu the same time kuna kikao kiko chemba huko huko ndani ya ikulu. Mawaziri wamejitenga. Nani anakaa na Mariam tena? Wameshamwacha paka na bodyguard. Utalinda mtu anakufa unamlinda kwa kazi gani? Paka bodyguard ameshaenda kuchukua mazoezi ya kulinda watu wenye afya. Alafu wengine wanapiga push up hapo kujaribu kuona kama ni waziri mkuu anapumzi kuliko makamu wa rais au whatever, au mkuu wa majeshi pengine. Watu wako hapo wanapiga push up kuhakikisha afya zao ziko vizuri. Wengine wanaruka kamba, wengine wanapiga gym, wanajaribu kuhakikisha kwamba we are very okay. Ghafla tangazo la kuondoa msiba limekuja tena kwa mara ya pili. My God, my Lord. Nimewahi kufundisha hapa nikasema taarifa ya kwanza ni taarifa inayosikitisha, lakini acha nikwambie taarifa ya pili inatia moyo. Na mimi ningetamani jioni ya leo uwe mtu wa taarifa ya pili. Wako wapi watu wa the second report? Ayayayaya. Acha taarifa ya pili. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka kusema jioni ya leo, nataka nikushauri ya kwamba maisha ni ubishi. Maisha, nilisema tena jana, maisha ni ubishi. Koma kama Nehemia. My God, my Lord. Koma kama Nehemia. Koma kama Hezekia. My God. Koma kabisa. Yani haiwezekani. Koma kama Hezekia. Hallelujah. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Alafu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie koma kama Hezekia. Koma kama Hezekia. Koma tena kama Hezekia. Haijalishi una ripoti ya kidaktari, umepimwa na taarifa ulionayo ni ya namna gani. Jioni ya leo tungetaka kuona watu ambao watakomaa kama Nehemia. Hawatakubali, watakomaa kama Hezekia. Hawatakubali mauti kwa haraka.
hawatakubali mauti kwa haraka. Wako wapi akina Hezekia wa leo ambao wanasema hatutakubaliana na taarifa ile tumetembea nayo? Haijalishi ni maprofesa bingwa ambao wamesema, haijalishi ni hospitali bingwa ambazo zimetuhakikishia, lakini leo tutakomaa mpaka kieleweke. My God, my Lord. Woo! Hebu punga mkono wako pamoja nami, halafu mpigie Jehova makofi ya shangwe. Koma kama Hezekia. My. Haijalishi una taarifa gani, lakini tunataka ukomae kama Hezekia. Na hata mtu anakuuliza, hivi wewe ulikuwa umeshaonekana una dalili fulani? Nilikomaa kama Hezekia. Juu ya presha, sukari, magonjwa yote. Aimidiwe Mungu anatupa nafasi. Ipo nguvu ya Mungu duniani kuponya magonjwa. Ipo nguvu ya Mungu inayetuponya. Biblia inasema mimi ni Mungu naye nilituma neno langu ili kuponya, halitanirudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. My God, my Lord. Kama Hezekia angekubaliana na mauti, angekufa. Na unajua kifo kina tabia ya kuzungumza na mtu. Kifo ni kama biashara. Kinaongea na wewe na kinakusogeza karibu na kaburi. Unaanza ku accept death. Kabisa una accept death. Unaanza ku negotiate na death. Mwisho unakubaliana na mauti na unasema yes, let me die. Na kila saa unaanza kuambia watu, naona karibu nitakufa. Naona karibu nitakufa. Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hallelujah. My God, my Lord. Najua jambo moja ya kwamba kuna mtu mmoja alikomaa miaka 38. Amekaa kwenye birika mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anaumwa, amepooza. Watu wanakaa pale, wana accept death, wanakufa. Hana mtu wa kumtia birikani, hana mtu wa kumpa chakula. Ameparalyze. Na mtu, fikiri mtu aliye paralyze asiyekuwa na care vidonda ambavyo anavipata huyo mtu. Hana mtu wa kumfunga pampers. Miaka 38, lakini alikuwa amekomaa. Maisha ni ubishi. Mwambie jirani yako, maisha ubishi. Miaka 38 paka siku Yesu anakuja. Yesu anapita pale akiwa na umri wa miaka 32 nafikiri. Kwa tangu Yesu anazaliwa huyo bwana yuko hapo. Paka Yesu anafika miaka 32, mbaba mtu mzima na ndevu zake, anaenda hapo, huyo mtu amelala pale pale. Alafu Yesu akafika akamwambia, "Wataka kupona? Wataka kuwa mzima?" Yule jamaa akamwambia, "Nimekaa hapa, nimejitahidi kila mara, sina mtu wa kunitia birikani." Lakini halikuwa ni jibu. Yesu akamwambia, "Wataka kuwa mzima?" Akamwambia, "Nitaponaje? Sina mtu wa kunitia birikani. Watu wamenitelekeza, wameniacha hapa." Biblia inasema Yesu akamwambia, "Jitwishe godoro lako uende." My. Na ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Akajitwisha godoro anaenda. Halafu akakutana na kina Ashdodi barabarani. Hawakosekanagi. Mashdodi anamwambia, "We, simama. Nani amekwambia ujitwishe godoro siku ya Sabato?" Hivi mtu aliyelala miaka 38 angepaswa kutembea siku gani zaidi ya siku ya Sabato? Aelewi, akasema, "Yeye aliyeniponya aliniambia nijitwishe godoro niende." Na wakamfuata Yesu, anamwambia, "Usingemponya huyu mtu siku ya Sabato, ungesubiri." Yaani huyu mtu amekaa miaka 38 mashidodi duniani. Hawaishi, walikuwepo tangu zamani. Mashdodi, Masan Balati na Tobia. Lakini Yesu akawaambia, "Mjue ya kwamba huyu aliyekuwa amepoza wa uzao wa Ibrahim alipaswa kuponywa siku ya Sabato." My. Ninachotaka kuzungumza hapa
ni namna ambavyo huyo mtu alikaa kwenye huo mkeka, kwenye hilo godoro, amekaa hapo miaka 38 akisubiri uponyaji wake na akijua kuna siku utatokea. Biblia inasema hakupona kwa miaka 38, hakuingia kwenye birika kama watu wengine, lakini yeye alijitwisha godoro akatembea katikati ya njia siku ya Sabato. Na mimi acha nikuambia kwamba ulivyokaa kwenye huo ugonjwa yatosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ulivyokaa kwenye hayo mateso yatosha. Mlivyoitwa ni watu ambao mnaugua kila mara, yatosha. Jitwishe godoro lako uende kwa damu ya Yesu Kristo. Acha ujitwishe godoro lako uende. Pigie Bwana vigelegele. Haleluya. Unajua siri kubwa ya Hezekia ni kutokuzimia moyo. Na ningekuomba, ugonjwa ambao umethibitishwa na madaktari kwamba unao, usizimie moyo. Asizimie mtu moyo. Asizimie moyo mtu awaye yote. Mwenye kansa asizimie moyo. Mwenye HIV asizimie moyo. Aliye na shida za figo na magonjwa ya figo asizimie moyo. Aliye na shida ya moyo asizimie moyo. Aliye na mauvimbe, sijui mavalvu ya moyo yamelegea, asizimie moyo. Aliye na shida kwenye uti wa mgongo naye asizimie moyo. Asizimie moyo mtu yeyote. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema hatutazimia moyo? Mabibi na mabwana, moyo unapozimia, Isaya alimwambia Hezekia, kufa, unakufa. Unajua ni statement mbaya. Kwa hiyo nachotaka kujenga kwenye moyo wako hivi leo, do not accept death. Usikubali kifo. Usikubali kwamba huu ni ugonjwa wangu na kuanza kutangazia kila mahali, mimi siku hizi na pressure. Yaani kuna watu wengine wanafikiri kama pressure ni cheo. Ah, ni hiyo BP yangu mwenzangu. Ah, na hivyo tena na pressure. Yaani unakutana naye habari na hivyo tena na pressure. Hebu chakula meka mno chumvi. Na hivi ni na matatizo ya pressure. Yaani kila mahali unaona kama cheo. Na sasa kuna pressure mara za macho. Kuna pressure mara za nyeule. Kutana na bibi yangu mmoja huko Moshi. Nikakuta ananyonyoka nywele. Kambia, bibi pole sana. Unaendeleaje, habari za kwako? Nafikiri ni allergy tu au mba. Kanja njile pata na pressure ya njuima kanya. Nilipata na pressure ya nywele, mjuku wangu. Nywele zinapata pressure, zinaondoka zenyewe. Pressure ikeri kunumroni. Sasa, unaweza ukaona kama ni aina fulani ya sifa. Katikati ya sherehe, hata ujaulizwa. Mimi silagi hivyo na kisukari. Ni hivyo, na hivyo kisukari changu, najua na sukari yangu yenyewe iko juu sana. Silagi hivyo. Kakuuliza nani? Kwa nini una accept death? Na kidogo ni hivyo, nina matatizo makubwa ya figo. Nishaenda yundi ya mara tatu. Mara tatu nimeenda India. Sijui na hivi nimeambia tena mara ya tano tena nikwenda kupandikiziwa nyingine. Figo. Unapandikiziwa karanga hizo. Hiyo ni fahari. Do not accept death. Usikubali. Hezekia angeweza kukubali kwa sababu ni Bwana amesema. Sasa kama Hezekia alibisha neno la Bwana, mimi nitabisha mashine na x-ray na kila ambacho kitasema kwenye hizo mashine, na mimi nitasema no. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kama kuna watu wabishi, mchungaji, kama kuna watu wabishi walimbishia Mungu, sasa mimi nikibishia CT scan,
Mimi nikibishia Mlongazira, nikibishia Muhimbili. My God, my Lord. Nachokitaka kusema ni kwamba si kwamba nikishaambiwa ndio basi nianze kujiandaa kufa. No, nimejua lakini Mungu wangu yupo pamoja nami. Pamoja na kwamba vipimo vimethibitisha, maprofesa wamesema, lakini final say. Haya. Msemaji wa mwisho bado yupo. Msemaji wa mwisho bado yupo. My. Isaya umesema sawa, lakini msemaji wa mwisho bado yupo. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie wewe una msemaji wa mwisho. Mungu ndiye msemaji wako wa mwisho. Mbingu ndizo zitasema kwa habari ya hatima yako. Haijalishi watu wamesema nini, wala madaktari wamesema nini, wala nafsi yako inasema nini, wala mashine zimesema nini. Mbingu zitasema. The final statement. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie your final statement. Your final statement. Your final statement. Taarifa yako ya mwisho haipo mikononi mwa madaktari. Taarifa yako ya mwisho ipo mikononi mwa Jehova, Bwana wa mabwana, Falme wa wafalme. Pokea moyo wa kazi tena. Pokea moyo wa kazi tena. Pokea moyo wa kazi tena. Halafu piga vigelegele. Hallelujah. Unajua kuna satanic system. Satanic system na death system. Yani mfumo wa kishetwani na mfumo wa mauti kwenye maisha yetu ya kawaida. Na sijui kama umewahi kutafakari. Umewahi kujiuliza kwa nini njia zote, malango yote ya kuingia hospitali kumepangwa majeneza? Umewahi kujiuliza? Hivi ni kwamba hatuna specific area kama tunavyokwenda Kariakoo tukakuta maduka ya pochi, maduka ya vipodozi, magereji? Kwa nini hospitali zote malango ya kuingia hospitalini ni maduka ya majeneza, na yamepangwa, yamepigwa rangi, mengine yamefunuliwa kabisa mpaka unaona kule kwenye sanda? Na wewe ndio sasa umeshapata heart attack, unashtuliwa na mashine, mama mjamzito anakwenda kujifungua, unapita pale na mgonjwa wako, upite kwanza kwenye majeneza mpaka uzimie moyo. Kwa maana nyingine, unapopokelewa hospitali zote, reception yake ni kukuonyesha kwamba sasa anza kuangalia ni aina gani ya jeneza na rangi ipi ya jeneza ambayo utakwenda kukaa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa bahati mbaya sana, there is no hope kwenye njia zetu za kwenda hospitali. Na mimi nataka niwaambie, wakati watu wengi hawafiki kule wodini, wanakufa wakati wanapoenda hospitalini. The same that time wanapo cross kwenye hayo majeneza, mioyo yao inazimia na wana accept death. Na hata wewe unayempeleka mgonjwa na huku unaangalia pembeni ni majeneza, majeneza, wakati unampeleka na wewe kitu kinakwambia utamzika na jeneza gani? Hivi naongea na watu wanaonielewa au hawanielewi sawa sawa? Kwa nini majeneza kwenye mlango hospitali? Ningepewa mamlaka kwa, sio kwa wiki ni nyingi sana, kwa masaa machache, kama ningepewa mamlaka hata ya kuwa mwenyekiti wa kitongoji, kwenye kitongoji changu ningesema majeneza yatafutiwe soko lake. Kama tukifiwa, hata kama ni kibaha, yawekwe mahali pake room za vitu vya ibada za mazishi, madu, magari ya kubebea maiti. Yani unaenda Muhimbili unakuta gari funeral service. Ndio unatokea huku Mzizima huku, unatokea huku Jangwani, una cross hapo, unakutana naye, mengine anapua ndevu. Yako hapo yamepangwa, tunatoa huduma za mazishi, na huku mgonjwa
There is no hope. Ni aina ya killing psychologically. Na mtu akisha kufa psychologically, physically, it will be happen. La, mtu huwa hafi physically kabla ya psychological. Na mlango wa kuingia kwenye hospitali nyingi ndiko ambako watu wanakufa wanapata psychological phobia of death. Apo. Kwa sababu ya majeneza na magari ya mazishi na matangazo ya mazishi. Njia za kwenda hospitali zote. Kwa ningekuwa mwenyekiti wa kitongoji ningeondoa na kutenga eneo maalum. Mtu akifiwa aende akatafute huduma za mazishi outside of the hospital. Na mgonjwa wakati anaenda, mimi ningeweka hapo mabango, muwe na nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe na tele. Ningeandika mabango kwenu. Ningeandika na neno la Jeremia. Hebu fungua Jeremia. Jeremia 30 mstari wa 17. Hebu fungua hapo. Jeremia mlango wa 30 mstari wa 17. Biblia inasema, nami nitakurudishia afya. Nami nitakuponya jeraha zako zote. Yani, ningetengeneza kwenye huo mlango wa kuingia hospitali. Ningeweka hapo neno la matumaini. Jeremia 30:17. Biblia inasema hivi. Maana, hebu soma pamoja, maana nitakurudishia. My God, my Lord. Maana nitakurudishia afya, asema Bwana. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Hilo tu. Ngeweka mbango mkubwa. Halafu naweka miskrini kama inabadilika. Ukiingia tu kwenye hospitali. Mimi nasema hata hospitali za kanisa iti jamani. Na KSMC. Ninyi wachungaji. Na hospitali yenu ya kanisa KSMC. Mama Njama, wewe ni chaplain pale KSMC. Simama tukuone. Simama Mungu akuone. Peleka kama proposal. Even hospitali ya kanisa. St. Augustine Mwanza. Hospitali ya kanisa. Weka hapo libango kama hili li flat screen. Linapitisha mistari. Unapokuja tu pale kwenye gate. Maana nitakurudishia afya. Nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Na kuambia huyo mgonjwa. Hata kama alikuwa maututi, anapiga chafya, chwe, chwe. Unaona anasema nirudisheni nyumbani, mimi nimepona. Neno la matumaini, wako wapi washindi hapa? Wangepiga makofi ya shangwe. Hallelujah! Paka KSMC. Hospitali ya kanisa meweka majeneza mlangoni. Mama Njama ukawe misionari pamoja nami. Ondoa majeneza kwenye milango ya hospitali za kanisa. Weka maneno ya matumaini. Ile njia yote pale wekeni mabango. Weka mabango. Nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe na tele. Imeandikwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nami nitalituma neno langu, halitanirudia bure. Yeye ni Bwana Mungu aniponyaye, hulituma neno lake ili kuponya. Yaani mpaka ukakutana na profesa, akifika akikupima, hujambo. Sasa nikuchekeshe. Kuna hospitali moja ya kwetu ya kanisa inaitwa Marangu Hospital. Mchungaji mmoja mstaafu anampeleka mke wake hospitali. Akafika badala kukanyaga break, kanyaga accelerator. Anampeleka mke wake hospitali. Kwa hiyo akapata ajali, akaenda kuvamia kwenye duka la majeneza ule. Pasua majeneza yote. Na gari ikaingia mle ndani kwenye duka la majeneza. Sasa mchungaji akatoka ana trauma, alipoondolewa kwenye gari, anakuta majeneza yamemzunguka. Ndiye anatolewa kwenye ajali. Nakwambia ilichukua miezi mitatu kumwambia mchungaji haujafa. Kila akiamka anasema otengile mfamaka, ngile mfa hicho. Yaani kila akiamka anasema nilikufa juzi jamani. Nilikufa juzi. Hapa ndio kwa Mungu nini? Yaani haelewi. Kwa bahati nzuri hakufa yeye wala mke wake hakufa. Alivunjika tu mguu. Yeye akapata shida hiyo sasa ya brain.
kwa sababu alijikuta yani alifika akatoka kwa sababu aligonga majeneza, na yeye mwenyewe akajikuta mlango ulifunguka wakati wa kurupushani ya hiyo ajali, na akaenda akaingia direct kwenye jeneza. Kwa wakati anatolewa ndani ya jeneza, na yeye alikuwa anaenda hospitali. Nakwambia ni miezi mitatu tunamwambia mchungaji au Jafa, anasema hapana, nimeshakufa. Ngile mfalanye Yesu, ngile mfa. Yani haelewi kwamba bado hajapona, hajafa. Amin. Nilipata ajali nikitokea Mlalomango. Nimetoka kuzika Mlalomango, nikapata ajali mbaya, gari ikabiringika mara saba. Eneo linaitwa Kisura. Na tulikuwa huko wachungaji pamoja na parishweka na wainjilisti wawili. Tulikuwa jumla watu saba. Sasa kwa neema ya Mungu ilikuwa ni gari Prado. Kwa neema ya Mungu kule ndani tulikuwa tunaomba. Gari imebiringika mara saba. Isikia ajali. Watu wakizungumza, isikutokee. Usinitie majaribuni, uendelee kuomba kila siku sala ya Bwana. Uniokoe na yule mwovu. Sasa aliyekuwa pale mmoja wetu ni parishweka wetu wa usharika. Watu wametoka, gari imeenda imeviringika, baadaye imekaa miguu juu, matairi yamegeukia juu. Baadaye vioo vimevunjwa, vimevunjika. Kwa hiyo tunatoka kwenye vioo, tunatokea madirishani. Sasa wametoka wengine wote, nikabaki mimi na parishweka. Sasa mimi nilikuwa nawatoa wengine ili niwe wa mwisho kutoka. Namwambia parishweka toka. Akanambia hapana, nimeshakufa. Toka parishweka, pitia hapa. Hapana, nimeshakufa jamani. Nimeshakufa. Nimeacha vile vitu vyangu, nimeacha hata sijaandika mirasi sawa sawa, nimeacha wote, nimeshakufa. Nikamwambia hujafa, toka bwana. Akanambia una hakika kama sijafa mpaka saa hizi? Yani nikajiuliza. Yani nikajiuliza hivi kifo ni kitu gani? Nikamwambia haujafa bwana, mbona unaongea? Kaingia kofia, ngamshika korua, alikuwa Mchaga. Anaambia labda nimeshafika kwa Mungu, siko hapa. Wewe ni nani naongea na wewe? Una kwa Yesu wewe. Usipute ni Mungu. Nikamwambia toka. Haujafa. Akanambia tulikuwa na mwinjilisti mwingine anaitwa Mese. Akanambia kama sijafa mwinjilisti Mese yuko wapi hapa? Nikamwambia wameshatoka, wako nje bwana, toka. Alafu gari inatoa moshi. Inataka kulipuka. Yaani kumbeba. Nambeba na huu mguu ndio umeshakufa. Huu ndio umekufa. Sasa baadaye nampaka na wewe usijishike hata kwenye moyo, uangalie kama bado moyo unadunda bwana. Wewe uko hai bwana. Akasema ngoika hapa. Moyo unadunda. Sogea basi upite hapa. Kaingia marende wao wapi yeye wose piko na marende hama. Yaani anambia miguu yote imekufa. Ilikuwa gharama paka kumtoa hapa. Kwa hiyo ikabidi mimi sasa niite watu walioko nje wakamvuta. Akatoka nje. Anatoka kabisa ana act miguu imekufa. Akatolewa nje pale, akaenda kawekwa kwenye jiwe pembeni ya barabara. Nikakaa kidogo, anaanza kupata fahamu. Nikaenda nikamwambia simama bwana, wewe hujapumia hata miguu. Amekaa amenyosha miguu hivi kama bata, flat. Unajua nilikaa hapo nikaangalia death. Ndio nikajua mauti ina kamba za kuvuta watu. Na ndio maana Biblia inasema, "Naam Bwana amekata kamba za mauti, na kamba za mauti zilinizunguka na Bwana akazikata." Na jioni ya leo, Jehova akakate makamba ya mauti ambayo yamezunguka maisha yako. Kila kamba ya mauti, acha Bwana kaikate kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaosema makamba ya mauti yaachie maisha yangu?
kamba za mauti, kamba za kuzimu, kamba za mauti zilizo kuzunguka, acha zikaachie. Halafu inua mkono wako mpigie Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. Kwa nataka kusema juu ya the statement of hope, neno la matumaini. Tunapoingia hospitalini tuone matumaini, hasa hospitali za kanisa. Siwe na neno la matumaini tena kabisa, ni hospitali za kanisa. Wekeni neno la matumaini humu ndani, ya kwamba Mungu ni mponyaji. Hata kwenye zile korido ambazo watu wanapita, wekeni huko mama njama vitu vinavyoonyesha kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ainywae damu yangu na kula mwili wangu, anao uzima wa milele. Tena wakati mwingine mweke na picha Yesu akiwa anamwambia yule aliyepoza, jitwishe godoro lako uende. Kwenye wodi kule kwe na picha ambazo zina matumaini, watu wakiingia kule kwenye wodi waone ya kwamba kuna tumaini. Mnatuwekea tu mavitanda ya kuzungusha maiti hivyo. Msitulete pressure hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Jioni ya leo ni jioni ya uzima. Jioni ya leo ni jioni ya matumaini. Jioni ya leo ni jioni ya kamba za mauti kukatika. Hautabakia na mateso ndani yako. Biblia inasema ndipo Hezekia alipogeukia ukuta, akaomba, akamwambia Bwana kumbuka. Haijalishi kwamba Isaya amesema na mimi juu ya mauti, haijalishi taarifa niliyo nayo, lakini kumbuka Bwana, na mimi ninatamani nione watu ambao wataomba pamoja nami jioni ya leo, watakaoomba usiku huu wa leo, watakaosema kumbuka Bwana ya kwamba nimeenenda sawa sawa na mapenzi yako katika utakatifu wote. Na mimi ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, jambo jipya litokee kwenye maisha yako. Hivi punde tunakwenda kuomba. Leo nimetoka hospitali ya taifa Muhimbili, na nilienda kuombea wagonjwa huko na kukutana na watu na kuatia moyo, na nimewaombea wengine, nimewaambia sirudi hapa hospitali, naenda kuwasubiri kanisani, maana mtakuja mnatembea na kutoa dhabihu na sadaka nyumbani mwa Bwana. Mchungaji mmoja aliniita miaka nyuma iliyopita, kama miaka mitatu, mchungaji mwenzangu alikuwa amelazwa pale, alikuwa na shida kubwa sana ya figo. Na nikaenda nikakuta ameshababuka sana, amevaa sura ya mauti kabisa. Na akasema, mchungaji Kimaro uje. Nilikuwa mchungaji wa Kariakoo wakati huo. Anaambia ukija hapa nitapona. Sasa mimi nilikuwa najua namna ambavyo stage ya figo zake zilikuwa zimefikia, na mpaka nikaanza kuona mashaka. Lakini nikaenda, nikajitia moyo kwa Bwana, nikaenda. Nilipofika nikamkuta, unajua kuna mgonjwa mpaka unamkuta kabisa ile sura ya mauti imemvaa. Nikamuombea, nikamaliza. Akaniuliza swali, utakuja lini tena hapa kuniombea? Haraka nikasikia ndani yangu nimwambie neno la kinabii, Mungu amekurudishia afya. Sintarudi hapa, lakini ni wewe utaondoka hapa, utufuate kule kanisani. Mchungaji Ringo, mama chama, unakumbuka mchungaji Ringo? Mchungaji Onaeli Ringo. Leo ni mchungaji, yuko kwenye usharika wake na anafanya kazi, ni mzima, hajambo. My God, my Lord. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi yanayoeleweka. Unajua nilifika hospitali, yeye anaitwa mchungaji Onaeli na mimi naitwa mchungaji Eliona, the same. Kwa hiyo akanambia, wewe ni Eliona, mimi ni Onaeli. Mimi natangulia Bwana, nimekuomba uniombe uniandae nife salama, ni mchungaji mwenzangu, nimeona nisife kabla hujafika hapa. Anasema mchungaji, ni kitu gani hicho? Anasema hali yangu madaktari wameshanihakikishia siwezi kuishi tena, lakini nilisema ufike tu uniandae kufa. Leo ni miaka 4 amerudi na kwenye usharika wake
anafanya kazi za kichungaji. Nataka niwaambie wagonjwa walioko hapa na wale walioko majumbani, nguvu ya Mungu ya kuumba bado ipo, inaumba, haijawahi kuisha. Nguvu ya Mungu ya uumbaji bado ipo. Wako wapi wanaopokea uzima kwa jina la Yesu Kristo? Ngoja nikwambie, mara nyingi tunapoingia kwenye haya maombi, tumia damu ya Yesu Kristo. Acha damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu imejaa uhai wa Mungu mwenyewe. Yesu ni mwana wa Mungu, na damu yake imebeba uhai wa Mungu. Na mara nyingi tunapoombea wagonjwa, tunauliza damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu ipenye ndani yako. Hiyo damu iliyojaa uhai wa Mungu inapopenya ndani yako, Mungu wetu ni Mungu aliye na uhai wa milele. Mai. Na mimi ninaiona damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu ikipenya kwenye mifupa yako, ikipenya kwenye nyama na mishipa, ikipenya kwenye misuli, ikipenya kwenye figo. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu inapenya kwenye hiyo misuli, inapenya kila mahali ambako pana magonjwa, mahali ambako pana uvimbe. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu, my God, my Lord. Na mimi namaliza kuhubiri nikisema, asizimie moyo mtu awaye yote. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mai. Ninasimama sawasawa na neno la Bwana kwa kitabu cha Yeremia 30:17. Bwana akakurudishie afya. Jehova akakurudishie afya. Wako wapi wanaopokea, wanaosema ninarudishiwa afya? Nasimama mbele za Bwana, ninasimama kwa neno la kinabii sawasawa na neno la Bwana. Biblia inasema, nimelituma neno langu nalo halitanirudia bure, lakini litafanikiwa katika mambo yale litakayolituma. Na mimi nimesimama kwenye madhabahu hii kwa kinywa cha nabii Yeremia, lisikie neno la Bwana. Bwana asema, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Wanaoamini na waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga vigelegele. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie Bwana amenirudishia afya, waambie Bwana amenirudishia afya, Jehova amenirudishia afya, sintakufa bali nitaishi, Bwana amenirudishia afya. Ninatangaza hivi leo, haijalishi umetembea na taarifa ya namna gani, lakini pokea moyo wa kazi tena, moyo wa kazi tena, moyo wa kazi tena, moyo wa kazi tena, moyo wa kazi tena. Wako wapi washindi hapa wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe? Pokea moyo wa kazi. Aliye mgonjwa aseme nimepona. Yupo Bwana akuponyae, lipo neno la matumaini. Pokea tena, pokea afya, pokea uzima, halafu piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Bwana amekurudishia afya. Kwenye figo Bwana amerudisha afya. Waliokuwa na kisukari Bwana amerudisha afya. Waliokuwa na presha Bwana anarudisha afya. Wenye kansa Bwana anarudisha afya. Wanaoishi na virusi Bwana anarudisha afya. Jehova arudisha afya. Bwana akurudishia afya. Hizo dawa unazotumia, hiyo mikono ya madaktari wanaokutibu, hiyo operation, vidonda vya muda mrefu, nimepaka damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu ipite kwenye tumbo la uzazi, ipite kwenye mafibroid, ipite kwenye kansa, ipite kwenye mishipa, ipite kwenye kongosho, ipite kila mahali. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Wanaopokea uzima na waseme amina kwa vigelegele, waseme amina kwa shangwe. Hallelujah! My God, my Lord. Hezekia alijua
Ijapokuwa Isaya amesema na ripoti ya death, I know who I am. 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 The power of I am. The power of I am. The power. The power. The power. Waliojitambua kama Hezekia, wakina Hezekia wa jioni ya leo, wangepiga vigelegele vya shangwe. The power of I am. No matter madaktari wanasema nini, no matter report ya madaktari inasemaje, lakini I know who. I know who. The power. The power. Piga makofi Yehova akuongeze uzima. Bwana akuongeze uzima. Jehova akuongeze uzima. Hallelujah. Nataka kuomba na watu wachache hapa walioko katika nyumba hii ambao wamepita kwenye magonjwa mengi. Na leo nilisema nilipita Muhimbili. Nilipita kwenye taasisi ya moyo. Foleni ya maelfu ya watu matatizo ya moyo. Kipita kwenye mifupa, foleni ya maelfu ya watu wenye ambao wana nguvu kazi, wangeweza kufanya kazi na wakawa na contribution kwenye familia. They paid a lot of money in the hospitals. Wanatumia masaa mengi kukaa hospitalini kwa sababu ya magonjwa. Wewe jiombe, lakini ombea na wale walioko hospitalini. Nguvu ya Mungu ya uponyaji ikapate kuonekana. Watu wachache wanaopenda kufika huko mbele, naomba wafike, lakini naomba mweke rolls, mje mweke mistari, yani kuwe na mistari ya kwenda hivi ili katikati kama ikitokea shida wa hudumu waweze kupita kwa haraka tafadhali. Wagonjwa wote karibuni. Tunataka kuona nguvu ya Mungu ya uzima na uponyaji. Yesu yule aliyeponya zamani yuko hapa. Na Mungu aliyemrudishia Hezekia, akamrudishia Hezekia tena uhai, yuko hapa. Do not afraid. Usiogope. Mungu wetu yuko hapa. Nguvu za Mungu ziko hapa. Na wale wanaotusikia kwa njia ya TV, ya Upendo TV, wanaotusikiliza pia kwa Upendo Radio, na wale wanaotufuatilia kwa njia ya television, TV online, nataka kuomba. Na hata wale wengine tulioko kule, tutakapokuwa tunaomba, tunaungana pamoja, jiombewe mwenyewe. Lakini kumbuka mahospitali yetu ya ndani na yale ya nje. Wapo wenzetu wameenda India, wako wengine wamesafiri mataifa mbalimbali. Mungu anayerudisha afya, arudisha afya. Leo tunatazamia mambo makubwa katika maisha yetu. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu. Nimelisikia neno lako. Wewe niamini na kweli. Neno lako ni uzima. Umesema kwa kinywa cha nabii Isaya. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia. Mlango wa 30 mstari wa 17. Naam, nitakurudishia afya. Maana nitakurudishia afya. Nami nitakuponya jeraha zako zote. Asema Bwana. Umesema utanirudishia afya. Umesema utaponya jeraha zangu zote. Jeraha za ndani na nje. Kila aina ya kidonda cha ndani na nje. Magonjwa ya kila namna, maumivu ya kila namna, yaliyonivunja moyo wa kazi, yaliyonisimamisha kwenye kazi zangu za kila siku, yaliyoingilia utendaji wangu, magonjwa yote yenye majina, ninasimama hivi leo kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, yawe ni magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, kisukari, magonjwa ya ukichaa,
magonjwa ya figo, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya ngozi, magonjwa yoyote yale, kila aina ya ugonjwa, ninaitwaa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Hiyo damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu ipenye ndani yangu. Hiyo damu ya Yesu ipite kwenye mifupa na kwenye nyama na kwenye mishipa na kwenye chembe za damu na kwenye misuli, kuanzia utosini paka wayo wa miguu. Damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, kwa damu ya Yesu ninakataa mauti, ninakata kamba za mauti, kamba za kuzimu zilizonizunguka. Achia hivi leo, jitenge na nafsi yangu, jivue kwa damu ya Yesu majini mauti. Tangu leo, roho za mauti, achia maisha yangu, toeka hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo ya kila namna, mizimu ya ukoo iliyonishikilia, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya laana, mauti za familia, tangu sasa toka hivi leo, toka hivi leo, toka hivi leo. Achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuinua sauti yako, omba, inua tu sauti, omba, kemea, vunja maroho ya mauti, kila aina kamba za mauti, kamba za mauti na kuzimu, maroho ya mauti, kila aina ya magonjwa kwenye moyo, kwenye figo, kansa, mauvimbe ya kila namna, uvimbe wa ziwa, uvimbe kwenye kizazi, uvimbe kwenye uti wa mgongo, maumivu ya mifupa, maumivu ya nevzi, kila aina ya maumivu kwenye uti wa mgongo, kwenye nyonga, kwenye mifupa, maumivu ya kichwa, maumivu ya macho, magonjwa ya sukari na presha, magonjwa ya kila namna. Haya, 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 toka roho ya mauti, toka magonjwa yote, achia hivi leo, toka kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume na maroho ya mauti na laana za kila namna, na achilia damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, ikatembee katikati ya watu hawa, wagonjwa walioko hapa, e Bwana wa mabwana, wagonjwa wanaotusikia kwa njia ya redio. Angalia hawa wenye TB, angalia hawa ambao wametumia dawa za HIV kwa muda mrefu. Ninaachilia damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, ikapite kwenye damu hii iliyobeba virusi. Wengine wana homa ya ini, wengine wana shida ya mapafu, wengine wana shida ya moyo. Hiyo damu ya Yesu ni hiyo inapenya kwenye hicho kifua. Hiyo kansa inayeyuka, kansa ya ziwa, uvimbe wa ziwa, yeyuka, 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 toka kansa ya ziwa, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Baba uliyemponya Hezekia, nami ninakusihi hivi leo, onekana juu ya Hezekia, e Bwana, onekana juu ya Hezekia wa leo, yaone machozi ya watu hawa, ona kilio cha watoto wako. Ninawaombea hawa wanaotusikia kwa njia ya redio, angalia nyumba hii, nyumba hii e Bwana, ambayo watu wanatusikia kwa njia ya TV. Baba, angalia nyumba hii, roho la mauti limekaa, roho ya mauti imepanda kwenye madirisha. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, wako wapi wanawake waombolezaji watakaoomboleza? Maana mauti imepanda madirishani, ipo mauti imepanda kwenye madirisha ya nyumba hii. Baba, kwa mamlaka niliyopewa kwa damu ya Yesu Kristo, naipitisha damu ya Yesu kwenye miimo ya nyumba hii, ile damu ya Yesu, ile damu ya mwana kondoo iliyozuia mauti katika nyumba za Waebrania. Baba, nyumba hii naipaka damu ya Yesu, naipaka damu ya Yesu. Ni hiyo damu ya Yesu inayozuia mauti ya kansa, inayozuia mauti ya ajali, inayozuia mauti ya sukari, inayozuia mauti ya figo. Nyumba hii
iliyokuwa inategemewa kufungwa mapazia, kufungwa mahema ya mauti, mahema ya mazishi. Tunaahirisha nyumba hii hawatazika. Mauti mliopanda madirishani, toka, toka roho ya mauti, toka kwa bibi huyu, toka kwa huyu babu, toka kwa mama huyu, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti. Mauti iliyopanda madirishani, na ipaka damu ya Yesu kwenye hizi nyumba, kwenye hii familia. Mauti, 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 mauti iliyopanda madirishani, toka, toka roho ya mauti, toka, toka, toka. Achia watu hawa, ninakuapiza hivi leo kwa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, na ngoa roho ya mauti iliyopanda madirishani, mahali popote ambako mauti imejitwalia uhalali. Baba, hii nyumba imepaa kwa damu ya Yesu. Mauti imezuiliwa, mauti imezuiliwa, toka. Baba, ninawaombea watoto wako. Angalia hawa walioko mahospitali ya Muhimbili, walioko mahospitali ya India, walioko mahospitali ya ndani na nje nchi, wote kwa majina yao, nami ninawafunika na damu ya Yesu. Baba, ni hawa ninaowaombea, ni hawa ninaowafunika na damu ya Yesu, ni hawa ninaowaita. Baba, ninakata kamba za mauti. Angalia walioko hapa kwenye taasisi ya moyo, angalia watoto waliozaliwa na kansa, angalia hawa ambao wamelazwa kwenye vitanda hivi. Damu ya Yesu, ninakataa mauti juu yenu, naachilia damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, itembee kwenye hizi wodi, itembee kwenye hivi vitanda, kwenye wagonjwa hawa, mahospitali ya ndani na nje ya nchi. Pokea uzima, pokea uzima, pokea afya, pokea afya, pokea afya. Kansa yeyuka, kansa toka, kila magonjwa ya moyo, kwa damu ya Yesu. Hiyo mishipa tunaifungua. Baba, ninaombea mikono ya madaktari, na ipaka damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu. Hawa wanaoingia kwenye operation, hawa waliotumia dawa, hawa wanaotumia dawa, hizo dawa ninaziachilia nguvu ya damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, ikapenye ndani yao, ikaponye ndani yao. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Wewe ni Bwana utuponyaye, unalituma neno lako likatuponye. E Bwana, hizo dawa nimezinyunyizia damu ya Yesu. Tangu sasa, presha, kisukari, magonjwa ya figo na kansa, wale wanaohudhuria mionzi, pokea uzima, pokea mionzi ya kimbingu ipenye ndani yako. Hiyo kansa tunaiyeyusha, hayo magonjwa, vidonda vya muda mrefu. Yes, yes, yes. Hichi kidonda ambacho umeugua muda mrefu, haijalishi ni vidonda vilivyo na bakteria, vidonda vilivyoingia magonjwa mbalimbali, vidonda vilivyosababishwa na sukari, gangris za kila namna, kila ganzi unayohisi umeshakatwa vidole, hicho kidonda ndio, ndio, naipitisha damu ya Yesu kwenye hicho kidonda ambacho hakiponi, vidonda vya muda mrefu, vidonda vya kila namna. Hiyo damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, ni hiyo ninaipitisha kwenye hicho kidonda. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe, ipenye kwenye hicho kidonda. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima. Hicho kidonda ninakiosha na damu ya Yesu, kimeoshwa na damu ya Yesu. Naosha hichi kidonda na damu ya Yesu, ni damu inayoosha, damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe. Ninakemea mauti ndani ya hicho kidonda, ufu kwenye huu mguu, ufu kwenye hicho kidonda, toka kwa jina la Yesu. Mapepo, kwa majina yenu hamna mahali pa kupumzika, saa yenu imefika. Mapepo, maroho ya kichawi na kiganga, mahali ambako mmekaa, hukumu ya Bwana ni hiyo, saa ya Bwana ya kuwafungua watu hawa ni hiyo. Mapepo yote haya, haya, toroka, toroka, achia watu hawa, jivue, jitenge na nafsi hii. Naipitisha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mapepo ya kila namna, ninaitangaza hukumu juu yenu, toka. Haya, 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 haya. Hauna mahali pa kusimama. Mapepo ya mauti, majini mahaba,
ninawaita kwa majina yenu. Haya, toka, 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 toka. Jitenge na nafsi, toka kwa jina la Yesu. Hauna mahali ambako unakaa. Kila mahali ambako umekaa, nimezungusha moto wa Bwana. Pale ulipo kanyaga, damu ya Yesu ya Calvary, damu ya Yesu ya Gethsemane, damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, ndivyo ambavyo inaingia ndani yako. Kila aina ya mapepo, jitenge na nafsi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna operation ya Roho Mtakatifu inapita hapa. Operation ya Roho Mtakatifu. Nyanyua tu mikono, nyanyua tu mikono, nyanyua tu mikono. Neno la Bwana linasema, nami nitakurejeshea afya, afya ambayo adui amechukua. Aya, operation ya Bwana inapita. Operation ya Roho Mtakatifu kuanzia hapa mbele. Hiyo operation inatembea kwenye radio, kwenye TV. Hiyo operation, hiyo operation, operation kwa jina la Yesu. Haya maroho ya mauti, hayo maroho ya mauti, haya, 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 kila aina ya masanduku, kila aina ya majeneza waliokuweka, fire, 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 hiyo maza fire, kila aina mazapau, mazapau iliyokuchukuliwa kushika, tunapeleka moto, huo moto, huo moto, huo moto, moto wa Roho Mtakatifu, huo moto unapita, huo moto unapita, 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 huo moto, huo moto, hakuna baa pepo linalowakia, huo moto, huo moto unatembea, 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 unatembea kwenye tumbo. Haya, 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 kila aina ya uvime, hello uvime, yeyuka, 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 haya, yeyuka, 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 uvimbe kwenye tumbo, fire, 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 fire. Jeshi la malaika limeteremka mahali hapa. Malaika wanapita, malaika wenye upanga, haya, wanahudumia watu. Haya, kila aina ya mauti, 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 pigwa, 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 haya, haya, kila aina ya mazapau, mazapau iliyokushikilia, tunapeleka moto, tunapeleka moto. Haya, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto unapita, huo moto unapita, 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 unapita kwenye mashera. Hayo mashera yanavunjwa vunjwa, yanavunjwa vunjwa, yanavunjwa vunjwa, yanavunjwa, yanavunjwa. Mauti, mauti, achia, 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 mauti ya biashara, achia, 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 kansa, achia, achia. Huo moto, moto wa Roho Mtakatifu, huo moto unapita. Kansa inalambwa, hakuna kansa inayosimama. Kansa, yeyuka, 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 yeyuka. Magonjwa yote ya kurithi yaliyokuja kwa njia ya damu, haya, yeyuka, yeyuka, yeyuka. Akano, agano la mauti lililoingia kwa njia ya chakula, moto, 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 moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, unapita, unapita. Haya, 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 kwenye tumbo, touch, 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 kwenye vichwa, kwenye vichwa, touch, touch, touch. Haya, mapepo yanapigwa, yanapigwa. Kisukari uliyeingia kwa njia ya damu kwenye kitovu, fire, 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 fire. Kila aina ya muunganiko, kila aina ya muunganiko uliyeingia kwa njia ya kitovu, hebu weka mkono wako, weka mkono wako kwenye tumbo, weka mkono wako kwenye tumbo. Operation, operation inapita kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo. Chochote kilichoingia kwenye hilo tumbo, haya, come out, come out, come out. Huo moto, huo moto, huo moto, moto unapita, huo moto unapita, moto, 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 moto unapita, unapita. Ewe ugonjwa uliyeingia kwa njia ya bibi, kwa njia ya babu, haya, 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 haya,
magonjwa ya kurisi wa moto, moto, moto unapita, moto unapita, unapita, hakuna ugonjwa unayebakia. Fire! Fire! Fire, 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 fire. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Mapepo yanapigwa, mizimu inapigwa, pigwa, pigwa, pigwa. Haya, maumivu ya kichwa yanayeyuka, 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 yanayeyuka. Mapepo mliyeshikilia akili zake, hiyo roho ya kuchanganyikiwa, haripika, haripika, haribika, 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 haribika. Hiyo mauti tunaiahirisha, tunaiahirisha, tunaiahirisha. Mauti haitakupata. Uwa moto, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea. Mauti pigwa, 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 pigwa. Kibali chako walichondoa, kibali kinarejea, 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 kinarejea. Maadui zote waliojipanga wakaruhusu huo ugonjwa uje kwako, haya, huo ugonjwa ondoka, ondoka, ondoka. Mishale yote walioielekeza kwako tunaigeuza, iwarudie wenyewe, iwarudie wenyewe. Fire, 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 fire. Hiyo ndio kila aina ya mikatale waliofunga kwenye miguu yako. Hey, mikatale, achia, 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 achia. Mikono walioizika, haya, makaburi, makaburi, makaburi ya uchumi, haya, unaondoka, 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 hautabakia hapo hapo, unaondoka, unaondoka. Moto, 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 moto. Upepo, upepo, upepo wa kisulisuli unapita mahali hapa, unapita. Pressure inaondoka, TB inaondoka, inaondoka. HIV inakuachia, inakuachia, inaachia, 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 inaachia. Fire, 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 fire. Ndio, ndio, ndio. Mapepo yanapigwa, yanapigwa, yanapigwa. Ninaona mapepo yanakimbia, yanakuachia, yanaachia, yanaachia, yanaachia. Hakuna, hakuna kansa inayobakia. Haya, moto, huo moto, huo moto, huo moto. Fire, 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 fire. Ndio, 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 ndio. Mapepo yanapigwa, kuzimu inapigwa, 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 inapigwa. Moto, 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 kwa jina la Yesu. Asante Jehova kwa ajili ya jioni ya leo. Timiliza miujiza ya uponyaji katikati ya watu hawa, mfalme, aliyekuwa na maumivu wala asiumwe tena. Asante maana tumeamini juu ya neno lako ulosema, umewarudishia watu wako afya na uzima. Lakini asante maana umesema wala mabaya hayatainuka mara ya pili. Timiliza miujiza hii, e Bwana wa mabwana, waponye watoto wako, roho ya uzima iende pamoja nao. Ni wewe umesema katika neno lako, nami nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Wabariki watoto wako na uso wako uende pamoja nao, washike na mkono wako wenye nguvu, na baraka yako ya ajabu ikae pamoja na watoto wako. Asante kwa sababu umewaponya, damu yako ya thamani kanene mema. Wazingire kwa jeshi la malaika na magari ya moto, wafunike e Bwana na mkono ulio hodari. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Watoto wako wanapoondoka hapa, ninaomba uwalinde njiani, uwatunze, uso wako uende pamoja nao, hivyo ukasibariki kazi zao, naziombea na nyumba zao, uwape amani e Bwana. Wazingire kwa jeshi la malaika na magari ya moto. Sante kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo tunaleta mbele za uso wako. Ni sadaka ya amani, sadaka ya kuepushwa na mabaya, sadaka ile ambayo Daudi alitoa, na hiyo tauni ikazuiliwa juu ya uso wa nchi. Bwana, uzikubali dhabihu na sadaka zetu, iwe sadaka ya amani katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Na sasa tulieni, nyenyekeeni tena, watumishi wa Mungu, wachungaji wanapoinua mikono yao.
kutoa baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ubarikiwe jinsi ulivyoingia na jinsi utakavyotoka. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Jehova makofi mengi ya uponyaji, ya uzima, ya ushindi. Wewe ni Hezekia wa leo. Na Mungu akupe neema na baraka. Basi naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu amekurudishia afya na umeponywa jeraha zako zote kwa damu ya Yesu. Uende ukauone mkono wa Bwana kwenye maisha yako yote. Naomba sasa uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri jioni ya leo. Unapomtolea Bwana dhabihu na sadaka, ukimwambia Mungu asante kwa sababu wewe ni Mungu uniponyaye na umelituma neno lako kwa ajili ya uponyaji. Tolee Bwana dhabihu na sadaka na moyo wako ukiwa na furaha, ukiwa ukiomba. Toa sadaka ungali ukiomba, ukukiri neno la Mungu linalosema, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Praise team. Look at me, oh Lord. Praise team, karibuni tunapoimba Look at me, oh Lord. Nakumbusha tena tutakuwa na t-shirts za The Power of I Am na Usizimie Moyo, na t-shirts ziko kule nje. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi mliofuatilia ibada yetu kwa njia ya TV online, lakini wale waliotufuatia kwa njia ya TV, Upendo TV, hivi punde tunamfikia mwisho, ni wakati wa kutoa sadaka. Na wale wanaotufuatilia kwa njia ya radio, asante kwa kuwa pamoja nasi mpaka sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Look at me, oh Lord, and I saw my prayer. Restore my strength, don't let me die. Look at me, oh Lord, and I saw my prayer. Restore my strength, don't let me die. Look at me, look at me, oh Lord, and answer my prayer. Oh, oh. Restore my strength, don't let me die. Look at me, look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me die. Look at me, look at me, oh Lord, oh Lord, yeah. And answer my prayer. Oh, oh. Restore my strength, don't let me die. Oh, look at me, Lord, look at me, oh Lord, oh Lord, yeah, yeah. And answer my prayer. Restore my strength, don't let me die. Oh, look at me. Hallelujah. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Fox. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku ya leo kuna mtumishi wa Mungu ambaye kwa ajili ya utumishi na jukumu alilonalo la kuhubiri, tunataka tumkumbushe kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa. Alikuwa amesahau. Na tutamfanyia, tumeona wachungaji na waumini wote, tumtakie baraka mtu huyo ambaye alizaliwa siku kama ya leo, tarehe 25 mwezi wa 9 miaka kadhaa iliyopita. Niombe kwa pamoja tuungane kumpongeza na kumwimbia happy birthday. Mtu huyo alipitiwa kidogo, ila watu wake wa karibu hatuwezi kupitiwa, maana haleluya, tunamkumbuka na kumuombea kila wakati. Aliyezaliwa leo ni mchungaji Daktari Leona Kimaro. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday to him. Ongeza tena vigelegele kwa Yesu. Wamama vigelegele kwa Bwana.
keki letwe, keki letwe kwa ajili ya mpendo wetu. Na tumwekee mikono tumtakie baraka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Again. Happy birthday to you. Happy birthday. Ndugu yangu mchungaji Eliona Kimaro kwa ajili ya siku hii njema kukumbuka kuzaliwa kwako ambao najua ulivyopinda kama dawa ya mbu ushasahau. Niniombe mama mchungaji Njama aseme neno. Aseme neno kwa niaba ya wachungaji na waumini wote, na baada ya hapo mchungaji Chawa atatuongoza katika maombi ya kumwombea baraka katika siku yake njema kuzaliwa. Karibu. Inakuwa ni furaha wakati mtoto anapozaliwa katika mji, na ilikuwa furaha hivyo katika ule mji wa mzee Kimaro pamoja na mama. Na leo inakuwa furaha katika mji wetu wa jumuiya hii yetu na familia hii yetu kubwa ya Kijitonyama kwa ajili ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtumishi wa Bwana mchungaji wetu Eliona Kimaro, ambaye ni baraka sana amefanyika kwetu. Heri tumbo lililokuzaa mchungaji. Na tumshukuru Mungu. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunaikaribia madhabahu yako kwa roho ya shukrani na moyo wa unyenyekevu. Ee Bwana, kipekee tunakuadhimisha na kurudishia sifa na heshima na utukufu Bwana kwa ajili ya siku ya leo, tarehe ya leo ya 25 na mwezi wa 9 miaka kadhaa iliyopita. Mtumishi wako mchungaji Dr. Eliona Kimaro alizaliwa, na siku ya leo tena Ee Bwana umempa ongezeko la miaka katika umri uliompa wa kuishi chini ya jua. Sisi watumishi tunaungana katika madhabahu hii kukushangilia, kukushukuru wewe, kukurudishia sifa, heshima na utukufu. Ee Bwana, tunaomba tena Ee Bwana nguvu na afya njema kwa ajili ya utumishi, hekima na maarifa, upako na uweza, ufahamu na ufunuo wa kipekee tena kwa wakati mwingine tena anapoendea siku nyingine tena. Mungu wa neema na rehema, tembea na mtumishi wako, usimwache, husika na maisha yake, husika na familia yake, mtunze yeye, tunze mke wake, tunza watoto, tunza uzao uliompa, tunza Ee Bwana madhabahu uliompa katika siku ulizompa kuishi tena kwa wakati huu. Tunakushangilia, tunakuadhimisha wewe, na katika mambo yote Ee Bwana tunarudisha sifa, heshima na utukufu na azama katika kiti chako cha enzi, na tukiita damu ya Yesu inenayo mema
inene mema juu ya maisha yake. Kila silaha itakayofanywa juu yake isipate kufanikiwa. Kila ulimi utakayoinuka kinyume na yeye, Bwana, usifanikiwe kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaachilia baraka, tunaachilia amani, tunaachilia mafanikio na kutabiri kuinuliwa zaidi kwenye huduma na maisha kwa mtumishi wako, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba ya yote na kuamini. Heshima na utukufu tukukurudishia peke yako na kukushangilia wewe. Amen. Bwana asifiwe tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kiukweli nilipitiwa jamani. Unajua huko tulikotoka huko kwenye maisha ya vijiji vya Maisha Plaza, haya mambo hatujazoea. Kwa hata tukijaribu kuyaigiza hayaendi. Kwa hiyo nilisahau kabisa, sikuwa nimekumbuka tena. Japokuwa nilikumbushwa mchana, lakini kila baada ya hapo tunasahau. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nawashukuru wachungaji. Hii ni surprise ya hali ya juu. Sikujua hata kama wameandalia na keki. Wachungaji, ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Lakini pia nawashukuru watu wote, baraza la wazee, niliona hata walinitumia SMS na ninapokea kwa moyo wa shukrani. Baraza la wazee la Kijitonyama na washirika wote na wapendwa wote kabisa dunia nzima, na ninyi mlioko hapa, endeleeni kuniombea ili lile kusudi la Mungu liweze kutimia kwenye maisha yangu. Ninawapenda na ninawaombea. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo. We had a tuna baby boy hapa. Mungu. Kuna zawadi. Oh, napokea kwa moyo wa shukrani sana. Asante sana. Nashukuru sana. Sasa mimi, Mungu akubariki sana baba. Naomba nikushike. Oh, Mungu akubariki. Naomba nikushike mkono na kushukuru sana. Yaani mimi ndio baby boy leo nimezaliwa, na Magwaya yuko nyumbani kwangu, siku ntalia, nitamsumbua. Paka, yaani leo unakesha Magwaya. Mungu akubariki sana baba. Nashukuru sana. Na mtoto hawezi kupokea. Mtoto apokee hela, anamsaidia. Anamsaidia. Ndio. Mtoto jamani, na mtoto usije ukauliza zimefika shilingi ngapi. Naomba ukae kimya. Mtoto ajui hela. Mtoto ajui hela. Mtoto ajui hela. Mtoto na asante sana mama. Mtoto ajui hela. Mama Mari na shukrani. Asante. Na kwako tulishangilia. No, shake hands. Karibu shake hands. Happy birthday to you. Shake hands, bro. Mshike baby boy wetu, baby boy. Shake hands, baby boy. Mtoto ajui hela. To you, how old are you now? How old are you now? Count. You may count, eh? Turn. 30. Oh, happy birthday to you. Yes, baby boy. Santa sana. Kwa baby boy wangu huyo. Ni neema ya Bwana, ni neema.